tunafungua dimba. Sasa hivi tunafungua dimba na mada inasema je, tunawajali wafungwa? Je, tunawajali wafungwa? Mimi hii mada imeletwa baada ya kushirikiana na watu wengi tofauti wanaohusika na haki za binadamu. Na kuna sheria ambayo inasimamia mambo ya magereza au prisons, inaitwa The Prisons Act ya mwaka 1967 au sheria ya magereza mwaka 1967, ambayo inaelezea gereza liendeshwe vipi, watu wawe wangapi, chakula gani wapate. Kwanza unaambiwa wanapata mlo mmoja kwa siku. Na sheria nayo inasemaje, milo mingapi? Mitatu. Pia unaambiwa ukiangalia uwezo baada ya watu kutembea na sheria kutembelea hizi jela, unakuta kwamba jela inaba ina uwezo wa kuchukua watu labda 100, mtu mmoja. Lakini watu 200 zaidi capacity, yani 200% more. Kwa hiyo ni kama mara mbili na zaidi. Kama unaambiwa gari ile watu mmoja inakuwa na watu zaidi. Na unaambiwa kawaida inabidi watu watofautishwe kwa umri, kwa makosa rika, na kwa rika, ndio hiyo rika. Sasa unaambiwa sasa hivi wanawekwa pamoja. Kwa mtoto wa miaka 18 na nusu 19 anakaa na lijambazi na miaka 50 iliyoua. Mdokozi aliyechukua labda biskuti dukani anawekwa na mtu ambaye amesababisha wizi wa ujambazi kutumia silaha na kadhalika. Hali ya magereza yetu ikoje basi? Kweli hali ya magereza. Kama uliwahi kufika huko? Kwa mimi binafsi kwanza hapa na ndugu yangu anatabika sana kugani. Yaani mpaka kinafikia sehemu nikiona hata askari magereza natamani hata nani simuone kabisa kwenye macho yangu. Anateseka vipi? Ana muda mrefu kwanza magereza, alafu kesi ya robo ni ya kusingiziwa. Ameshahukumiwa? Bado. Ana miaka zaidi ya 2 sasa hivi inaenda na mwisho. Anasubiri kuhukumiwa. Anasubiri kuhukumiwa. Miaka 2. 2 yani. Anateseka. Yuko mahabusu. Yuko mahabusu. Yaani tabu robo ana ni kubwa sana. Tabu gani? Hujataja hiyo tabu bado. Yaani adhabu tu anazopewa pale sio kabisa. Yaani bora hata yaani angehukumiwa tu ajue anamaliza miaka yake lini. Bado hujaniambia bado anafanya nini? Anaingizwa chini. Adhabu gani? Adhabu gani? Atoi chakula wiki moja, anachoma choma kisu. Yaani anateseka vipi? Yaani kwenye chakula kabisa hapo ndo usiseme. Chakula mpaka si mwingine tunampeleka tu. Lakini asubuhi nimekaa mwezi mzima huwezi kupata maji ya kuoga wala kula, unapata asubuhi ile unaamka unapata uji, uji wenyewe hauna chochote, yani haujatoa, ni unga tu umewekwa kwa jikoni ukakorogwa korogwa, unakula ukitoka hapo chawa kule, magonjwa kibao. Kwa hiyo hali kwa kweli magerezani kwetu hali ni mbaya. Mimi mwenyewe na ushahidi wa hilo nalokuambia, serikali inatendea haki. Kwa sababu gani? Maana kuna watu wengine wanaiba kwa makusudi. Maana ukisema gerezani kuna mlo mmoja, sasa ukisema wazidishe milo mitatu, kuna watu wana njaa huko chini maskini, wataiba kwa makusudi ataenda jela kwa sababu anajua kuna milo mitatu ya bure. Nao wenyewe wana ubabe. Umeona? Sasa kwa hiyo huu mlo mmoja unatosha. Na pindi pale mtu anapoingia pale gerezani, anapohukumiwa, anapotoka pale anapotoka anakuwa da, nimejifunza na na sitorudia tena. Mlo mmoja kwa sababu mdogo wangu, wewe unasema kwamba mwanangu, wewe unasema kwamba gereza liwe la mateso. Yaani kwamba wasio pazuri sana, wasipazoe. Pazuri sana. Ila kinachotakiwa zaidi ni kwamba mtu atajulikana anakosa hasa pale hakimu atakavyo au jaji atakavyothibitisha kwamba yeye tayari ni mtuhumiwa, ndipo aweze kuendeleana na hizo adhabu kwa mujibu wa sheria. Sasa mwingine aidha hakuua kwa kusingizio, miaka 7 na vile adhabu anazitumikia. Kwa kufuatana na hiyo hali, wajitahidi kurekebisha hili swala. Asante sana. Hebu sasa tumsikilize huyu mmoja wa huyu ni Chief Executive Officer wa Tanganyika Law Society, dada Emilia Siwangwa ambaye ataongea kidogo kujua hili swala, tumsikie alafu turudi na kuendelea na mada. Mfungwa ni mtu yeyote ambao amehukumiwa adhabu ya kufungwa, yani kuenda magerezani. Idadi ya magereza ni chache ukilinganisha na idadi ya wafungwa. Kwa kutokana na hali hiyo, wafungwa wanakuwa wengi sana magerezani. Kwenye ukiangalia sheria za kimataifa, kwa mfano, kama wewe umefungwa na umewekwa katika chumba kimoja, unapaswa wewe uwepo peke yako ndani ya hicho chumba. Kama sana sana labda jela imejaa sana, magereza, hiyo gereza limejaa sana, labda muwepo watu wawili. Kila mfungwa anapaswa kuwa angalau ana nguo mbili. Lakini katika baadhi ya magereza tumeona kabisa kwamba wafungwa wengine wana nguo moja. Sasa kama wewe ni mfungwa na una nguo moja, unaifua saa ngapi? Inakauka saa ngapi? Na wakati inakauka wewe umevaa nini? Kama gereza moja kwa mfano ina uwezo wa kuwa na wafungwa tuseme 300, alafu ina wafungwa 600. Je, yenyewe ina uwezo wa kuhakikisha kwamba kila mfungwa anapata chakula kinachostahili? Watu wanatakiwa kutenganishwa kutokana na makosa yao vile vile, yani zile hukumu zao.
Lakini kutokana tena na idadi uchache wa magereza kulingana na idadi ya wafungwa, tumekuta katika sehemu mbalimbali kwamba hivi wajibu halitimizwi. Labda ushauri uliopo, huu ushirikiano uendelee ili tuendelee kuonyesha mapungufu, lakini vile vile kupongezana pale ambapo tunakuta kwamba wanatimiza wajibu wao, ili tuweze kuendelea kuboresha sasa hali iliyopo magerezani. Tumerudi, tumemsikia na kumuona dada Emilia ambaye ni Chief Executive Officer wa Tanganyika Law Society akituambia undani wa hili swala ya la haki za wafungwa, na je, tunawajali wafungwa wetu au la. Mapumziko mafupi, watu wanashuka. Tukirudi, mada inaendelea. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala. Mada hewani ni je, tunawajali wafungwa. Tumeanza tukaona haki za msingi ni zipi, je, wafungwa na haki tunajaribu kujadili, na je, tufanye nini kufanya magereza yetu yaendane na sheria ya magereza mwaka 1967 ambayo inaratibu masuala yote ya uendeshaji na kuweka maisha ya wafungwa kwenye magereza yetu. Kadiri ninavyofahamu kwamba swala la magereza, mtu anapopelekwa si kwamba labda anapelekwa vipi, lakini ni kwamba ameshindwa kuishi na wenzake katika hali ya kawaida. Ndio maana anapelekwa kule ili aweze kukaa sehemu atulie, afundishwe namna ambavyo anaweza kaishi na jamii ya kawaida. Kuhusu haki za mfungwa, mimi naweza kusema ile sehemu wanaenda pale wana makosa tofauti. Unaona? Na kama anapelekwa pale akifanyiwa vitu vya kumfanya relax, hawezi kujutia yale aliyoyafanya. Nini maana utanyia ndoo? Mtu anagua, nisienkaiba nitaenda nyia ndoo. Ina maana kuna vitu vingine, sio kwamba wanawakosea haki, ila ni kuwafanya waogope kurudi tena pale. Kwa mtazamo wangu, mfano mzuri kukua na mdogo wangu, jana mbichi imetoka kumtolea dhamana Korogwe pale mahakama ya Manungu. Yani yule alikuwa kinywa pombe tu, gumvigumvi mara hivi, yani vitu vidogo, ikatokea akapelekwa pale. Kaka baba akasema mwacheni kwanza apate fundisho. Ile mwacheni kwanza apate fundisho ni kwamba kuna mateso fulani mle ambayo hajazoea kule nje. Kwa hiyo akitoka lazima ataumia roho. Kwa nini nifanye tena nirudi ile sehemu? Lakini mtoto mdogo wa miaka 18 ambaye ndio kwanza ameingia kwenye utu uzima. Akikaa hapa ameiba labda penseli. Ndio. Au ameiba labda voucher ya simu. Anafungwa, ameshtakiwa kule. Labda ameshtakiwa miezi miwili tu. Anakuwa amekaa na lijambazi na miaka maisha hapa alivyofungwa maisha liko pale na kaa naye baba. Na mbona miaka 30 amefungwa? Hiyo uone nayo tatizo sababu. Hiyo ni tatizo kwa sababu gani? Anajifunza vitu ambavyo ni chini ya umri wake. Mfano, labda kuna jambazi limekubuu kwa muda mrefu, si ndio? Anakuwa anakuwa naye karibu hivi, anajifunza kumbe mtu akiiba anatumia bastola. Kumbe hivi. Kwa hiyo pale anageni vitu ambavyo hatakiwi ageni. Unajua, tukifuata ule uongozi wa sheria na katiba inavyotujali na kufuatana na sheria ambayo umetusomea kaka Kiji hapo ya mwaka 67, ndio inayotakiwa tuisimamie. Kitu kinachotukwaza ni kitu kimoja. Pia hata wale wanaokuwa wakuu wa magereza wa eneo lile, je, wapo responsible kuangalia je hawa wafungwa wanatendewa? Kwa sababu kuna baadhi unaweza ukamkuta ni mkuu wa gereza, anaweza akatoka akaingia ndani akaangalia wafungwa wako nini. Unaweza ukakuta haya mambo yanaendelea, lakini yeye katika uongozi wake hajui hili swala liko ngazi ipi. Yaani kujua shuki. Ndio. Kwa sasa inabidi ni kwamba inategemeana na yule kiongozi wa hilo gereza anajitahidi kufuatilia, wale subordinate wa chini wanafuatilia vipi kuhusu wafungwa. Pale Korogwe pale sijui uko kwingine. Wanapewa uji. Asubuhi kuna breakfast. Breakfast sio kwamba mayai nini wanapata, hapana. Lakini kifungua kinywa wanapata. Yaani kifungua kinywa ina maana iwe ni uji, iwe ni chai tupu, lakini wanapata kule Korogwe kwetu. Si ndio? Sijui kwa kwingine. Magereza yaliyoandaliwa ya safari hizi ni ya miaka mingi ambayo haya accommodate watu kufuatana na population tulio saizi. Saizi tunaelekea milioni 40, sijui bilioni huko. Milioni 40. Lakini ukiangalia magereza aliyokuwa yamesetiwa nikitoka kipindi cha ukoloni mpaka saizi, hayawezi akaaccommodate wale wapo. Sijaona mpaka saizi kama labda kuna gereza jipya ambalo limeanzishwa hii miaka karibuni. Sawa, ndio. Lakini moja awamu zote. Lakini ukiangalia tu kwa siku hii moja unaweza kukuta watu wanazaliwa labda 40 hata 50. Na Segerea lina miaka mingapi mpaka saizi? Na wanaenda Segerea. Na wanaoenda kila siku. Kwa hiyo tuangalie je, yale magereza yetu yana accommodate nao kufuatana na kesi hizo. Mtaani watu naisia pia. Hebu twende tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada. Dala dala nana mokaise. Kiukweli maisha ya wafungwa sio mazuri kama watu wanavyofikiria. Kimpata yule mtu ambaye ametoka kulindana na kwa DC kwamba mazingira ndani jinsi alivyo,
kwa kuwa unaweza kutoa chozi. Mazingira wanaokaa hayafanyiwi usafi wa kutosha. Kwa vyakula wanakula vyakula vibaya. Swala la elimu hakuna kwa wafungwa. Utakuta sehemu ya kulala sio nzuri. Na katika punishment ambayo wanatoa kuwaweka kule gerezani, nini watekeleze mahitaji ya binadamu kwa sababu ni haki yao kupata mahitaji muhimu. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona tapita chakitakubarisha tu. Tani tumasikia sasa mada inaendelea. Na kingine ambao kinasababisha magereza iongezeke kwa ujumla kwamba mahakama inachelewesha kesi. Kesi zinachelewesha kwa kiasi kubwa, magereza inaongezeka. Serikali inakataa kuwapa kuwezesha mahakama ili wawezeshe waamue kesi kwa haraka, eti inapunguza gharama. Lakini gharama kubwa inakuja kuingia kwa kualisha wafungwa. Kwa hiyo inaingia inakuta inapata gharama mara mbili. Kwa mimi sioni haja kwamba serikali kwamba iangalie kwa umakini mahakama, kwamba iwezeshe mahakama. Maoni yangu ni kwamba serikali iwe karibu sana na magereza. Kwa kwanza kuwe na mara kwa mara wao wanajengea kwamba kama gereza la sehemu fulani ni wafungwa ni wengi, yani watafute mbinu za kuwafanya wasikae katika mlundikano, kwa sababu mlundikano ule wako wengi, afu eneo ni na ni sehemu ni ndogo, hata magonjwa ya ghafla yanakuwa yanachukua nafasi. Pili ni kwamba haki itendeke, kwa sababu sio wote walioko jela wana hatia. Kwa hiyo wajitahidi tu kufuatilia, kwa sababu nao ni binadamu pia. Tujifunze sisi wenyewe ambao tuko nje ya yale magereza, tukijua kabisa kwamba hata sisi wenyewe kule tunaweza tukaenda, kwa sababu si kwamba tukajua tu kwamba tusiweze kuwasaidia watu wa kule kwa kuwa wako ni wakosefu, lakini tujue hata sisi kesho na kesho kutwa tunaweza tukawa tuko kule. Hata hawa wa NGOs na hata hawa wabunge waweze kutembelea maeneo yale, wakaangalia je ni nini kilichoko cha mapungufu, siwe tu kutoa misaada kwa watu walioko tu uraiani, wafike hata kule. Tunashukuru Tanzania kwa maoni yenu, mmeongea kwa undani sana kwa hisia na kwa ukweli juu ya mada ya haki za wafungwa magerezani na je hali ikoje. Tumepata kuna wengine ndugu zenu hapo mmeongea, na mwisho siku bibi cha kukumbuka ni kwamba haki za msingi za binadamu zipo pale pale, na kuna njia nyingi za kumwadhibu, sio kutumnyima chakula, mwadhibu kwa kufanya kazi, alime huyu, atufanyie uzalishaji huyu, aende atengeneze viti huyu, vitanda sisi wananchi tufaidike, lakini tusiwanyime chakula, kwa sababu akifariki kule na hapa mtu amefunga miaka mitano, katika mwaka wa tatu anaondoka, tumepoteza nguvu kazi. Ni kweli kabisa, Watanzania wameliona hilo, wameiomba serikali ifanye utaratibu wa kwenda magerezani kila wakati kuangalia hali halisi ya gereza ilivyo. Daladala inafika mpaka gerezani, tunaongea masuala ambayo hata hatuyafikiria au tuyaoni kwenye jamii. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili.